hongo, toa hongo, toa hongo. Toa hongo. Twende kwa ofisi ulipie. Twende. Hata utapewa receipt. Twende. Hata unapewa receipt. Twende, let's go. Let's go. Unapewa receipt. Let's go. Yes. Think me I'm scared. Me I'm a Kenyan, I'm not a foreigner. Mnanyanyasa watu, watu wa waongei, mnanyanyasa watu. Mmekalia wa Kenya, wa Kenya hata waizi ongea. Let's go. Hakuna kupeana hongo, let's go. Twende. Let's go. Ni vile nimekuweka kwa kamera. Twende kwa ofisi. Ndio change story. Twende kwa ofisi. I'm not relaxing. Twende kwa ofisi. I'm not twende kwa ofisi. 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 Yes. Unaleta kwa ofisi makosa kwa nini? Twende kwa ofisi. Mtakuwa mnaniona mnatoroka. Gonna expose this one. Oh, mtu akifanya makosa. Hivi mnafanyia watu. Naenda kuwa expose, I swear. I'm a Kenyan. I have my rights. I have my freedom. Hamwezi kuwa mnatuharasa hapa kama wajinga. You are harassing Kenya. Hakuna mtu anakon mtu hii Kenya kama polisi. Mnakalia wananchi, mwananchi anasei. Ju polisi amesema. Polisi ashasema. Nonsense. Ni vile